mazuri ya kumsifia mpenzi wako ama mke wako. Kama tunavyojua, mwanamke ni kama mtoto mdogo. Bila ya kusifiwa, basi aweza kujisikia kwamba ana raha. Leo tutakangalie maneno machache ya kumsifia mke wako ama mpenzi wako. Cha kwanza, mfate kisha mwambie: mke wangu, wewe ni mzuri. Tena sijakosea kukuchagua. Wewe ndio hitaji la moyo wangu. Na kuwa na furaha zaidi unapokuwa karibu yangu. Daima mimi ni dhaifu juu ya penzi lako. Kweli umenikaa moyoni. Nakupenda sana mpenzi wangu.